For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Kuna mahali natamani, moyo wangu watamani. Yes, mambo vipi watu wangu, this is Jim Presenter KE. Tushawasili tena kwa mara nyingine, lakini kwanza kabisa, yani confirm tu kama umeweza kusubscribe. Kama bado hujaweza kusubscribe, confirm tu pale chini kama umesubscribe, share, like, comment, itakuwa nzuri tena zaidi. Where we review na kuangazia tena kusample tu hits ambazo zinapiga vizuri, zili hit na bado zina hit, na zile mpya na zile ambazo zina expect tu kutolewa. So we have this song bana, yani it's 5 years old, mbamba tukiko na miaka 5 tu kwenye game, kitambo kidogo lakini bado kina hit, bado kinafanya vizuri sana. Bana, we are talking about anajita tu nani, anajita Emmanuel Mugogo. Emmanuel Mugogo ni msanii ambaye anafanya refresh kwenye game, yani bado ngoma zake zina hit na bado anatoa vibao tu kadhalika vizuri tena zaidi injili pale. So kuna hiki kibao chake uso wangu, yezi uso wangu, wengi wenu hawakuwa wanajua ni kilicharazwa na nani ama title yake, but kibao kinaitwa tu uso wangu, ambacho kimecharazwa vizuri tena zaidi na Emmanuel Mugogo, ambacho kimetoka like 5 years ago na 4.3 million views. Yani milioni ngapi? Milioni 4.3 bana ndio kilipata views, na bado kinaendelea tu ku gain more views as it all goes old na high. Unajua old is gold au sio? Yes, ukata kutu lakini kuenjoy this amazing gospel song uzame tupali kwa YouTube channel Emmanuel Mugogo Official. Takuta kibao kinaitwa uso wangu, utakuna patana kia kibao kizuta na zaidi. I'm very much sure utakuna barikiwa. May God bless you, until next time, bye.